naye waki sijui shida nini ah. Chekone cheki beriti bwana. Beriti hichi. Una kiwashi chicho zima. Zakuwa kime expire basi. Onche kusiletea zako po. Usiletea zako. Usine vetu beriti kime expire. Wana kwa expire hapa buna. Wana kwa expire hapa. Wapi hapo. Expire kwa hapi mbona mshamba mshamba. Utanchoma. Tulie buda. Utanchoma. Yako maze nike kukanda maze nike kukanda ah. Buda nike kukanda kama kinge wansha nitu wanae onche kinasikia mlango wa gongo alafu onche kuogopa labda ni mwana ule labda ni mwana nenda ogopa nini ogopa nini sasa ogopa nini angalia huko wewe. Fungua mlango mwa. Fungua mlango kabisa wewe. Angalia huko nje. Pause. Ndani mcheki mzuri ndani. Oi, hakuna. Sebu njoo ukunije mwenye hapo. Muoga kweli yani. Sawa. Oh, woga ukubaliwa woga. Ah, muda hakuna mtu.